na mzee Jomo Kenyatta akaunga mkono na wale walikuwa kule yote ya Mzee Mliro na wote wakaunga mkono. Ndio sababu pwani ikabaki yote as one unit, part of one united Kenya. Sasa nasema hapa, tunasema hapa ya kwamba Kenya ni moja, na Kenya moja, na Kenya inapaka ibaki imeungana pamoja, ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya mdogo na Mkenya mkubwa. Hakuna Mkenya yako na share mingi kushinda mwingine. Mbona yule mwingine anaitwa siji naibu ya nani? Siji bwana Gachetha. Anasema ati Kenya ni kampuni. Hakuna wengine ambaye wanahisa mingi zaidi, wengine wanahisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe kuna hisa na huko hapa mbele anakuambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye yako na shares mingi huko nyuma analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Si ni ubaguzi? Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndio inalitoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we can